Eneo ndo hili hapa, nimefika. Hili ndio eneo lenye husika, nimefika. Hili hapa eneo, naanza na beacon ya kwanza hii hapa. Wale kule unaona ni majirani wale kule, alafu kuna jirani mmoja hapa kafanya kufuru aina yake, yule pale juu. Mbona jirani yule pale, yule pale juu, huyu hapa ni jirani mwingine. Yaani kiwanja kiko kwenye mtaa ambao tayari umeendelea. Ona, kuna biko nyingine ile pale chini. Kile biko nyingine ile pale chini, hiyo hapo biko nyingine, hii hapa, hii hapa biko nyingine, hiyo hapo yeah. Alafu unaenda moja kwa moja pale kwenye ukuta, alafu naenda bikoni nyingine. Bikoni nyingine hii hapa, hiyo hapo juu, hiyo hapo. Kiwanja kiko sehemu nzuri, mtaa upo safi, umejengeka ya kiwanja hiki hapa. Yule jirani ambao nimekuambia, yule huyo hapo jirani, huyo huyo hapo jirani, huyo kafaa kufuru ya. Kiwanja chetu ndio hiki hapa, kinauzwa milioni 25. Hii ndio, huu ndio mtaa, barabara ya mtaa ambao unafika mpaka kwenye kiwanja chetu. Nyumba hizo hapo zimejengeka, hiyo barabara ni rafiki mpaka kwenye kiwanja. Kiwanja hiki hapa, kiwanja hiki hapa, mtaa wake umeona, ni geti, ni mageti tupu mpaka mwisho. Mtaa umepangika vizuri, magorofa. Jirani huyo hapo ya, watu wengine wanajenga kule. Ni mtaa ambao tayari umejengeka, hiyo. Jirani mwingine huyo hapa, barabara ya mtaa iko safi na kumejengeka. Eneo letu hili hapa, nimepima hapa, zimekuja square mita 1,100. Square mita 1,100 hicho hapo kiwanja.